gentlemen. It's another day with a lot of amazing stuff. So leo tuko na a lot of tuko na kitu moja niko planned. Leo tuna prank one of my friends. Nimwambie niko na ball. Yeah. Awe sujiseme. I'm just for an introduction, I'm Brando Manzo. As in Jaseli kumplank ati niko na ball yake, so sju, so hope mtaendelea tuone tusikie ni nini atasema, ama atanitetea, ama ataniambia niji, ama ataniambia nikauke, si ndio? Well, it's just a prank Manzo. Hello, ma'am. Hello. Hello, ma'am. Hello, hi. Sasa. Poa, aki sikuwa nakusikia. Uy, hata ni. Aki? Ni simu ilikuwa na shida. Lakini sasa hivi unanisikia? Nakusikia. Oh, sasa mimi ni wewe tu nimeona. Kwanza uko aje? Lazima kwanza nikusalimie. Uko aje? Niko poa. Niki. Oh, ma stress. Maki. Aki, sasa nimeona ni wewe tu naweza ongelesha saa hii. Juu kuna kitu imenihappenia na ni wewe tu nasikia unaweza ongea. Nipatie simu mwanzo. Sasa kuna huyu Charlie, acha tukapatana na mwingine. Sasa venye tu mambo inaendanga nikajikuta niko na kamu. Hola. Mko na ball. Oh. Hey. Sasa wakati nimekuja hapa hivi kumwambia msi anakaa kama anakataa na aki sijui what to do, alafu wale wote naweza pigia wote kwa mteja na aki sahii nasikia nikiwa chini, alafu naona venye ananiongelesha vibaya. Wesiwache. Sasa hata unasikia venye anaongea na ako hapa hivi. Mbona anakatala kama bondi yake? Hivyo ndivyo nashangaa, alafu hata tumetest hapa akiwa hapa. Sasa sijui hata mbona anakata. Kwa nini makosa yangu Shazi? Na tika uko sure ni yeye? Niko yeye na hata imeshakuwa proven. Sasa sijui mbona hata anakata. So umeona DNA? Na mbona anakata honestly? Chicken, but you're the one woman. Aki sijaribu tu kumwongelesha juu aki sahi akikataa mimi nitaenda wapi sahi, na hata hakuna si hata wazazi wangu waizi nisikia ni stress tu alafu akatae sahi. Okay. Unafanya nishtuke. Unaweza ongea na yeye tu jaki. Wewe kwani usiongee na mtu mwanzo? Wewe usiongee tu. Wewe tunaambia nne. Sisi amekukosea basi. Hello. Akisha zebu mwongeleshe. Hello. Mambo. Mimi bishia njoo hii. Sasa si mekuongea what has happened. Mbona mtaki kuchukua responsibility? Responsibility ya kazi gani? Sasa mbona mbaya? Ya kazi gani? Na si yako na bon. Mbona amekupigia? Unajua na kevenya amesema ana mtu wa kuongea na yeye akaya decide nini? Ai. Ndio shida yenu basi, sasa mjiongelesha. Hivyo ndivyo ulikuwa unaongea, sasa mada si unakuwa na reaction ka hizi. Kata hiyo simu mwanzo. Sasa hivi kata. Unasikia venye anaongea? Unasikia. Alafu sasa sahi si kama mtoto amekuja, si ni wetu wawili, si ni responsibility ya sisi wawili. Mi aki sijui nitafanya nini, alafu sasa hata hakuna. Ndio nikwambie, ukienda huko huko nje ulale na wana wengine. Hala. Si tulikuwa hapa na si sasa mbona anaongea? Afai hata umefanya test, hujafanya DNA, wewe mtu si wangu. Sasa nataka kuniambia mimi kuongelesha DNA hivyo. Nimeongelesha vibaya.
Ufai kuongelesha demu hivyo. Umesikia nikiongea vibaya? Si unaongea vibaya na unaongea vibaya na leboni ni yako. Oh, wewe unajua ni yangu, tulilala naye. Wacha kumwongea. Sasa unamwongelesha vibaya kodi ni amekosea basi si unitusi. Wewe kaita hiyo simu nzuri. Mimi ningekupata ni kilo na mtu uko na kichwa hata una. Ala! Ala! Makende kwa uko. Sai niko kwake nilikuwa kuja kumwambia hizo story. Mm. Nasa unaona response yake vile ni mbaya. Kwanza kwanza uende home alafu. Mm. Okay, don't know. But he shouldn't talk to you like that. That's the first thing. Sichongea vibaya. Mlikuwa na yeye. Mm. We become all of a sudden at become nikwambia niko na boli yako na tukuanga na wewe. Mm. So meaning anafa responsibility. Sawa, basi aki asanti kwa kukua hapa. Sawa. Na wewe kitu kia hapa unasikia unapigia mabisu zako, unasikia? Sasa nikufa na pressure. Kitu uende, paka uende. Good. Sawa, tutaongea nda kukupigia ukihomu niambie. Sawa mama, asanti aki. You're welcome. Bishtangu amekasirika, amesema lazima huyo achukue responsibility. Wa, sana nataka kumpigia ni mwambie, ilikuwa tu prank manzi. Jota anaona akipigia hata Malek. Mawanyo alikuwa ananifunza. Waje mimi nasikia vibaya waze. But unaweza fanya hivyo? So hiyo ke bora manzi. Hebu nionyeshe hapa. Sio hiyo. Aki, umeona venye imeendelea eh? Wa, my besties, they never disappoint. Wenda, nazizuzi anayeneza udaku. Umasema jina, nimesikia kusema jina Makeni, iyo yako, iyo ni yako. Ya manze, nisuwe ruke bol manze. Hello. Hey, mom. Hello. Guess what? No, I was just pranking my bitch to angu wa karibu. Boy, it was just a prank, mom. Shit, you know when you're adding a contact that you talk to the guy and go home. Woi ya santi, aki ni prank, we sina katoto, we. Nimeshuka, guys. Utamsalimia? Ni aje? Uko poa. Manze, uyo siyo mimi mwanimongea. Ni sauti tu ya kukupima tu. Nilipa nimeshuka, natanga, uyo ni salimu gani anaongelesha demi vo. Siyezi, manze. Nilikuwa nasikia vibada nikiongea hiyo, jo. Atu kujua sinikuwa unacheka before ni jibu. Oh, niko nashaka. Sasa mimi ni actor. Tense. Nashangaa nikwambie nini. Woi, asanti. You're welcome. Sawa, nakupenda. Bye. Sawa, bye. Love you too. Wewe? Wewe? Ah, wewe. Wah, umesikia sasa. That is one of my friends. Sasa usinyo usipoange hivyo. Nimedu. But sina ball, we, sina. Afana ball, manzi, afana ball. We! Afana ball, nasi ya angu. Ola! Ola! Mokuteza. Hello. Hello. Makutesa. Yes. Sasa. Poa. Uko poa? Yes. Aki uko pali tunaweza ongea? Yeah. Aki mimi. Mhm.
imagine nimeona tu niwe naweza ongelesha saa hii. Sasa as in sim mtu tunaweza ongea tu hata kama tukwangi close sana. Yes. Sasa saa hii nilikuwa ujue sana kwa na date, si ndio? Sasa unfortunately nimepata niko na ball, unaona? Sasa alafu chali mwenye nili sasa mwenye boli hiyo yangu ni yake. Anakataa kabisa. Ah, wewe nyamaza. Wapige mwanaume mwingine simu yangu. Wewe si nyamaza, si simu ni yangu. Sasa si unasikia makutesa? Sasa alafu anakataa, anasema ati oh, mimi nenda kulala na wanaume wengine huko nje, ati mimi kazi yangu tu ni kudanganya na kitu serious ka hiyo. Hiyo ni vizuri kweli? Hapana. Sasa kinataka tu hebu mpatie tu ile ya man to man, mimi hata sio ngaje na ndume. Wewe si nyamaze. Acha. Hebu akiniongea naye. Nikata simu niende home. Nikata simu niende home na ball ni yako. Ball sio mimi niko na ndume na kucheza. Hebu akimwongeleshe kidogo. Hello. Hello, unanisikia? Yeah, I'm getting you. Akimwongeleshe tu kidogo, mwambie mio si makosa yangu, na furthermore si ball na sili kwa yetu, mbona akatai saa hii? So anatrai kuruka? Si ati anatrai, hata si amesharuka aniambia ati nitoke niende home, na kwenye hata nimetoka siwezi juu wazazi wataleta shida. Hai, rudi mwanzo, si utatoa basi. Wewe umeleta kitu kama wa sasa hii ni 4 months hivi. 4 months. Na kuna bondi yake. Ya how many weeks? Sasa nime tumepima tu sahi, but sahi nilikuwa nimeona ni wa 1 week. Sasa umemueleza ni akaliaje? Si sana na dinda anakataa. Anakataa? Ndio. Unajua unaongea ni kama una joke. Sasa but as in sasa wewe na ndio ndio nilikuwa nataka tuongee na wewe, na unaona sahi na mimi na joke na kitu serious ka hiyo, honestly. It sounds because I understand what kukuwa na ball then you're talking to me, you're talking. Ah, we su nyamaze, su chill. Kata yo simu mwanze. Hello? Hello, nini, kata yo simu. Sasa mbona wanambaye ni kata, sochi kwanza nionge na kishu. Mnaongea na? Su chill. Ball ni yake? Ni yako. Ah, sawa, ball si yangu, zidi yo. But, ebu, utamuongelesha tu ama? Yeah, mpati kako wako tenje. We su onge na ye? Nionge na yetu nambia na. Bonga basi. Acha kuwa rude. Sasa ya bonge. Mwongeleshe. Wewe ni bongeesha. Ah, sawa, nitapie. Eh, una kuna tengeza kimama umama. Ai, kuja ulipenda ipo basi. Eh, bro na sound anyway. No need for insults. So, what I need to do is that cricket possibility coin. Kama ndo nijikimbiza hapo then we need to take care of it. Ushaingia hapo? Yeah? Ushaingia hapo? Yeah? Ushaingia hapo, unadhani bonus ni yangu? Vipi? Mbona mpigia simu kwanza? Ah, basi you relax. Yeah, tulia. Mbona mpigia simu? Yeah? Mbona mpigia simu? We are friends, just friends. Oh, just friends. Yeah. Mbona hajapigia mwana mwingine anapigia wewe? Eh, mimi sasa niendeleshe sana na jisikia. Sawa. Si, utadu? Nothing big. What I need you to just do. Yeah? No, wacha kizungu mingi manze. So, okay, wewe ufanye tu hivi. We are just men, right? Sisi wawili. So, what you need to do? So, wale ni ngoja, hata before uniambie nifanye nini, eh? Yeah. Mbona amekupigia simu wewe, hajapigia mwanamke? It was my choice. Because we are friends, unaona? Friends. Wewe shida yako ni like umekataa bonus sasa hata mabishi zangu watakuwa tusi. Next you be man enough. Kata ya simu ndio mtaani mwanzo. Kwani you're such a coward. Sasa mbona usimuongeleshe? Kwani ni anaongea pole? Ah, basi ball ni yake, aongea na yeye basi. Makuti. Aki sasa nikuulize, wanaume ni kama hawa sasa? Ah, that just a boy, wewe si mwanaume, wewe ni kijana. Mimi yake niko na stress, alafu pia wazazi wangu hata hawaamini. Unaona sasa, alafu nikakuja huku kwake.
Kazi yake ya chini kusema ati mimi nalala na watu na venye nimekuwa loyal. Ah, kitu naogopa, anaogopa tu majukumu. Na si hata si yako si uko na pesa. Eh? Yeah? Kama nikukataje uko na but mimi naona ngako na pesa. Sasa alikuwa ananipeleka mpaka date. Oh, juu niko na pesa ndio. Kupeleka date maana ni mtako na pesa. Kwani kupeleka date ni kumaanisha mtako na pesa hadi wewe? But kwani ni mimi nilijeka boss pia yeye alikuwa hapo na pia niku alikuwa anataka. Yeah, unaona, mimi nimekuwa mtii. Hata uko ready kwa hiyo sasa, ndio? Si kwa ready lakini si li happy. Hadi yeye, acha nikwambie hadi ya kuwa ready, unaona? Mm. So anaweza kana kuji protect hiyo pande yake. Aki saa mimi nitafanya nini? Nashughulikia mama mtoe kwani. Nitoe ball. Kwa nini ndio kwanza kutoa ball? Ah, you see taleta complications. Yeah, it's a complication and it's very risky and understand it, but then kama hataki kushughulikia utadu. Na unasikia ule kijana kwanza anaongea ni kama mtoto mdogo. Well, son, mbona hiyo ndio two option? Akina sikia niko na stress tu. Mm? Ebu wait and call you. Ebu wait and call you later. Sawa basi. Asanti. Poa. Okay, bye. Ngoja, anaitwa? Makutesa. Makutesa iza juu. Iza juu. Makutesa amejam. Hello? Makutesa, sasa. Poa. Praise God. Boy, it was just a prank. Siko na ball na hakuna mwenye amekataa kuchukua ball. Ah. I was just pranking my friends. Mm. Hata si ulikuwa umekafilia tu. Ah, bado kafil. Eh, lakini mbona? Makutesa. Yeah. Adi niko na mama manzi. Iza, iza jo. Mama ni kijana ni boy. I'm just a boy. Adi? Adi, I'm just a boy. Thanks manzi. Mande, welcome, welcome. And mano you are ni true friend unaweza nisimamilia na matusi. Adi kufika tungefika. Eh, ukweli. Adi kufika tungefika, get the location. And yeah, I have big friends, ndio? Yeah. Wanya, nakupenda sana. I love you too. Sawa, tutaongea. Thank you. Sawa. Bye. Bye. Akishida kuna kwa nini? What's wrong?